Maybe a siri. Siri yenyewe ni very simple. Unaona hako kamtu kako ka bwana kwa malibwana lako ama limtu lako, your person. Hey, just be real to him. Just be real to your man. Unakuwa malaya chumbani, unakuwa hodari jikoni, unajiheshimu mtaani. Unampenda vile inavyotakikana na vile unavyofundua kwenu inabidi umfanyie. Imagine huyo mbwa akija akikuacha wezi hili. If you are that real woman to that bastard, siku akija mukiachana ama akifanya mambo yake mpaka ukiona enough is enough, huyo mbwa hawezi hili. When you are real to that bastard, na ifikie to an extent useme enough is enough, huyu mbwa haezi heal, hawezi. Kwa sababu sahii kupata mwanamke faithfulness ni kama kutafuta madola kwa njia ya rahisi. Kupata mwanamke faithful sasa hivi ni kama kutafuta uzima ambao ukishaisha umeisha, ama uhai, I mean uhai ya. So be real to that man. Kamalaya kidogo chumbani, hodari jikoni, unajiheshimu mtaani na unampenda vile inatakikana. Huyo mbwa akija akikutenda kutenda ukichoka, walai hawezi hili. Niulizeni mimi niwaambie.